Mimi Bongo Zozo niko eneo moja linaitwa Al-Aqsa hapa Jerusalem, ambalo ndani ya hili eneo kuna msikiti huu muhimu sana na msikiti ule pale Dome of the Rock. Yani nimekuja kuangalia hili jengo ni la ajabu, sijawahi kuona jengo zuri kama hili dunia nzima, yani tangu nilivyozaliwa. Sasa huu msikiti ni muhimu kwenye dini ya Kiislamu kwa sababu Waislamu wanaamini kwamba Mtume Muhammad alipaa kwenye mbinguni kutoka jiwe lililopo humu ndani. Na kuna sehemu moja msikiti mwingine hapa karibu ambapo Mtume Muhammad akafunga farasi yake alivyotoka Medina mpaka hapa. Kwenye siku ya Mihraj Mtume Muhammad alitoka Medina kuja hapa, alivyofika hapa akafunga farasi yake hapa hapa, na kuna msikiti hapa chini. Then kaenda kwenye jiwe, Dome of the Rock, akapaa kwenda mbinguni. Yani ilikuwa kama muujiza, alivyokuja haraka sana. Ilikuwa kama yani unatoka Mbeya mpaka Dar es Salaam ndani ya nusu saa. Huku nyuma ni sehemu muhimu sana katika dini za Kiislamu na Kikristo, kwa kuwa inasemekana Maria, mama Yesu, mamake Yesu, ndio kajitenga hapa kabla ya kumzaa Yesu Kristo. Na Malkia Gabriel ndio alikuwa anamletea chakula alivyokuwa anajitenga hapa. Na nyuma yangu hapa kuna hizo minaret, sijui utasemaje kwa lugha ya Kiswahili au Kiarabu, lakini minaret ambazo zilikaa juu ya misikiti, lakini ina miaka zaidi ya 700. Hii yote ndio historia ya Kiislamu hapa Jerusalem. Kuna raha fulani ya kutembea hapa, kama ni ndoto ya watu wengi sana kuja hapa. Kwa mimi basi nawawakilisha Watanzania wote ambao hawajawahi kufika hapa. Mimi Bongo Zozo, fujisiumiza.